أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mu'minin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema, sifa zote njema zinamhusu tu Allah. Ijumaa iliyopita mkutano wa mwaka wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Uingereza ulianza baada ya muda wa mwaka mmoja au tuseme miaka miwili, na ukituonyesha mandhari za mazingira yake ya kiroho kwa siku tatu mfululizo ulimalizika Jumapili iliyopita. Mwaka 2020, kwa sababu ya janga la corona, mkutano ulikuwa haukuweza kufanyika, na waandaji wa mkutano pia walikuwa wakielewa ya kwamba kwa kuwa hali bado haijabadilika, hivyo mwaka huu jalsa haitafanyika vile vile. Na kwa sababu ya fikra hiyo, walikuwa hawakujielekeza kufanya maandalizi yake. Kama nilivyokuwa nimeeleza katika hutuba iliyopita, lakini pale walipoambiwa ya kwamba Mungu akijalia mkutano utafanyika, hapo walianza kufanya maandalizi yake. Lakini nilikuwa na hisi ya kwamba hawafanyi maandalizi kama wanavyotakiwa kuyafanya. Nilikuwa na wasiwasi ya kwamba jinsi waandaji wanavyolegalega, wahudumu wengine pia wasije kuwa na fikra hiyo hiyo. Lakini nilikuwa na imani kwa Allah ya kwamba yeye atatusaidia katika kufanya maandalizi bora ya jalsa salana, na wajitoleao pia watapatikana. Hivyo siku moja nilazimika kuwaambia waandaji kwa kuwasisitiza sana, nikisema ya kwamba mkiendelea kufanya kazi kwa uzembe kama huo, na mkiendelea kuwa na fikra ya kwamba hatujui jalsa itafanyika au la, na mkiendelea kuonesha hisia za kukata tamaa, basi labda ni vyema niuteue uongozi au timu mpya. Basi kauli yangu hiyo iliwaletea mwamko mkubwa, na kazi ilianza kufanywa kwa kasi, ijapokuwa ilianza kufanywa kwa kuchelewa. Na wahudumu wetu, yani wanaojitolea, wanaofanya kazi hasa katika ngazi ya chini na ndio nguvu kazi, ilionekana ya kwamba wao walikuwa tayari kabisa. Hivyo bila kupoteza muda, walianza kuja kutoka kila upande ili kufanya maandalizi ya jalsa, na walijumuika kwa wingi mno. Sasa kwa kuwa jalsa salana ilikuwa inafanywa ikiwa na idadi ndogo ya watu, hivyo shida nyingine ilikuwa ni kuwachagua wahudumu. Hivyo kwa ajili yake kina baba na lajina Imaila waliwachagua wahudumu wao. Lajina nafikiri waliweza kuwachagua sehemu ya tano tu ya wale waliokuja kujitolea, na
kina baba nafikiri walipunguza sehemu ya tatu, na watu wasiochaguliwa kwa ajili ya huduma hii walivunjika moyo kwamba wao wamekosa nafasi ya kutoa huduma. Hivyo kwanza kabisa ningependa kuwaambia wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana na watoto wote, watoto pia walikuwa wanatoa huduma, ya kwamba Mwenyezi Mungu hutoa malipo sawa na nia ya mtu. Nia yenu ya kuwahudumia wageni wa Masihi Maud alayhi salam niya hiyo imetimia, ijapokuwa kwa sababu fulani mmekosa nafasi ya kutoa huduma, lakini kutokana na niya yenu Allah hata poteza kabisa malipo yenu. Kwa vyovyote vile ni ombi langu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah awajalie awote malipo mema na bora kabisa. Pili, kama ilivyo kawaida yangu ya kuwa na washukuru wafanyakazi na wahudumu katika hutuba ya Ijumaa inayokuja baada ya jalsa salana, wanaotoa huduma katika idara mbali mbali, watu mbali mbali wameendelea kuniandikia kutoka dunia nzima na wanatoa shukurani kwa wajitoleao hawa ambao wamejaribu na wamefanya juhudi kubwa ya kutimiza haki ya jukumu walilokuwa wamekabidhiwa katika jalsa. Kwa sababu ya mvua na matope, kazi ya kutoa magari kutoka maegesho ilikuwa imeleta shida kubwa, lakini watumishi na wafanyakazi wa jamaat waliweza kufanya kazi kubwa sana. Na saa nyingine wafanyakazi wa idara zingine pia walikuwa wanakuja kuwasaidia katika kazi hii ya kuyatoa magari kutoka matope. Wengine wameniandikia kwamba waliendelea kuwasaidia vijana hawa katika kazi hii, kisha baadaye kwa kuona hali ya maegesho yale kuwa mbaya, sehemu nyingine iliandaliwa kwa ajili ya maegesho. Lakini katika siku ya kwanza na kwenye siku ya pili, katika siku ya pili kwa muda mchache wa siku hiyo ya pili, magari yaliyokuwa yamekuja na kukwama na kudidimia kwenye matope, bila shaka kuyatoa nje ilikuwa ni shida kweli kweli. Shida ambayo jicho la kamera liliona na MTA ilionesha watu wa dunia. Manzari ambayo yamewashangaza wote wa Ahmadiyya na wasio wa Ahmadiyya wa nchi mbali mbali za dunia, ambao walikuwa wakiona manzari hizi wakiwa katika nchi zao, bali watu wasiokuwa wa Ahmadiyya na wengine ambao si Waislamu, kwa kuona manzari hizi walisema ya kwamba katika zama hizi jambo hili ni la ajabu sana. Mtu fulani ni afisa au mwingine ni kibarua, lakini wote ili kuyaondoa magari kutoka matope wameloa na matope. Na hawa ni watu wanaofanya kazi kama majini ambao Mwenyezi Mungu ameipatia jumuiya ya Masihi Maud alayhi wasallam. Kisha kuna idara zingine, idara ya usafi, idara ya kulisha chakula, idara ya kupika chakula na chapati, na kazi iliyo muhimu zaidi katika maandalizi ya jalsa ilikuwa ni ya kujenga mahema na kutengeneza njia na kwa ajili ya kufanya kazi hii, kazi za mwanzo na maandalizi mengine yote. Watumishi wa jamaat waliendelea kuja kwa wiki kadhaa na kufanya kazi hiyo. Kisha sasa kuna kazi ya kukusanya vitu vyote na kuvifunga, wanaendelea kutoa muda wao. Hivyo zipo idara mbalimbali zinazofanya kazi, na dunia iliyokuwa inaona
na iliyokuwa inaangalia juhudi na huduma hizi kwa kupitia MTA na live streaming, yani matangazo ya moja kwa moja kwa kutumia mtandao wa kijamii, dunia imepata athari kubwa sana. Wageni waliokuja pia walikuwa na hisia za kutoa shukrani na jinsi MTA ilivyofanya kazi kubwa ya kuwaonesha watu wa dunia mandhari hizi na ilivyotengeneza vipindi mbalimbali. Bila shaka MTA imefanya juhudi kubwa na imetimiza haki yake, na pamoja na kuwaonesha watu wa dunia jalsa salana, MTA upande mmoja imewaonesha watu wa dunia jalsa salana, na pia watu waliokuwa wanaangalia MTA wakiwa katika nchi zao, MTA imetuonesha. Hivyo matangazo yote ya jalsa salana kuanzia maandalizi ya mwanzo hadi mwisho, kisha hutuba zilizotolewa katika ukumbi wa jalsa, jinsi MTA ilivyorusha matangazo yake na jinsi ilivyoonesha, bila shaka watu wa dunia nzima walioangalia, wanajumuiya na wasio wa Ahmadiyya, wote wameshikwa na mshangao na pia wanatoa shukurani wakisema kwamba sisi tumepata bahati ya kuona mandhari hizi. Hiyo ilikuwa ni sura ya ajabu ya nyumba ya kimataifa. Hivyo mimi nawashukuru wafanyakazi wote, wanaume kwa wanawake, ya kwamba katika mazingira magumu, pale ambapo uamuzi wa kufanya jalsa ulikuwa umechukuliwa ghafla na kisha kulikuwa na msimu wa mvua, lakini katika hali hiyo wote wamefanya kazi kwa kujituma na wametimiza haki ya kutoa huduma za jalsa. Na pia kwa niaba ya watazamaji wote wa dunia, mimi natoa shukurani. Barua nyingi zimekuja na bado zinakuja zinazotoa shukurani. Huzuri anasema, nilikuwa naona ya kwamba nikiwashukuru waliojitolea kisha nitarejea upande wa mada yangu ile ile, lakini baada ya kusikiliza maoni kuhusu jalsa toka nchi mbalimbali za dunia na jinsi ripoti nyingi zilivyokuja na barua zimefika ambamo watu wameeleza hisia zao za ajabu, watu wameeleza maoni yao, hivyo nimeona ni vyema kwamba mwaka huu pia, kama ilivyo kawaida yangu ya miaka ya nyuma, kwamba katika hutuba ya leo nieleze maoni ya watu na jinsi Allah aliiteremshia jumuiya fadhili zake. Siwezi kueleza yote, lakini nimechagua baadhi ya mifano tu. Jalsa salana ya mwaka huu iliyofanywa kwa mfumo mpya imetufungulia milango ya fadhili za Allah, ambazo kwa kuona fadhili hizi mtu akimshukuru Allah anaendelea kuinama zaidi mbele ya Allah, akiona jinsi Allah anavyoendelea kuiteremshia jumuiya fadhili zake licha ya kuwa na hali za namna fulani janga la corona. Watu wameeleza kuhusu swala la baiyati wakisema kwamba mwaka huu baiyati ya kimataifa haijafanywa ambayo walikuwa wanaisubiri sana, lakini kwa vitu vile katika hali hizi ilikuwa vigumu kuandaa kipindi cha kufanya baiyati. Sasa naeleza mbele yenu muhtasari wa maoni na rai za watu mbalimbali. Mwaka huu kwa mara ya kwanza, kwa kupitia matangazo ya moja kwa moja, jumuiya zimeweza kushiriki katika jalsa salana. Yani wanajumuiya wakiwa katika nchi zao walikuwa wanasikiliza jalsa, na hapa katika ukumbi wa jalsa walikuwa wanaonekana juu ya televisheni. Nchi ni Uingereza, katika sehemu tano maandalizi haya yalikuwa yamefanywa, na katika nchi zingine licha ya kuwa na tofauti ya masaa kadhaa katika wakati, wanajumuiya walikuwa wakiketi kule na kusikiliza jalsa salana. Na nchi hizi ni kama Australia, Indonesia, Guatemala, Bangladesh na kadhalika, pamoja na Uingereza. Katika nchi zipitazo 22 kwenye sehemu 37, wanajumuiya kwa kupitia live streaming
yani matangazo ya moja kwa moja walikuwa wameshiriki katika jalsa salana, na pia kwa sababu ya live streaming kina mama pia wamefurahia matangazo ya jalsa salana na wameonyesha furaha yao. Na sawa na maksiu fulani, hafla iliyoandaliwa na kina mama na hutuba zilizotolewa katika kipindi kile, kina mama takriban 1030 hadi 35 wameona na kusikiliza kipindi kile. Na inchi zilizoshiriki katika jalsa salana kwa kupitia live streaming ni Marekani, Canada, Guatemala, Guyana, Australia, Guyana, Australia, Indonesia, Bangladesh, Mauritius, Kababir, India, Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Gambia, Tanzania, Ufaransa, Uswisi, Ujerumani, Sweden, Ubelgiji, Finland, Uholanzi na kazalik. Inchini Niger, mtu mmoja asiye mwana jumuiya aitwaye Isa Saheb aliendelea kuja katika nyumba ya Mbashiri kwa siku tatu mfululizo na kusikiliza hutuba zangu za jalsa. Yeye anasema, nilikuwa nimesikia ya kwamba jumuiya ya Ahmadiyya inaipinga Islam na wanajumuiya wameweka televisheni katika misikiti, jambo ambalo ni haramu. Lakini baada ya kuona jalsa nimepata kujua ya kwamba kama dunia nzima ya Kiislam iwe na hali hii, kama jumuiya inavyoishi kwa umoja na inafikisha ujumbe wa Islam, basi Waislamu wataimarika kiasi hiki ya kwamba nguvu yote ya kidunia haitaweza kusimama mbele yake. Umoja na muunganiko wa jumuiya nimeushuhudia katika jalsa, kwangu ni dalili ya ukweli wao. Kisha nchini Zambia, wanajumuiya wapya na watu wasiokuwa wanajumuiya waliweza kusikiliza jalsa salana. Huko kuna sehemu moja ambapo watu wasiokuwa wanajumuiya wapatao 35 walikuwa wamejumuika. Mwalimu mmoja Mkristo aliposikiliza jalsa salana alisema ya kwamba, leo kwa kuangalia matangazo ya jalsa nimeburudika sana, nami nimejua kuhusu mafundisho ya Islam. Anasema, sawa na akili na uelewa wangu, sasa nimefahamu kwamba Islam ndio dini pekee iliyo ni kweli, na katika dunia nzima hakuna dini nyingine yenye kuwasaidia wenye haja. Nimejifunza mengi. Kisha mbashiri mkuu wa Gabon anaandika kwamba afisa mmoja wa polisi asiye Muislam alikuja na mkewe ili kusikiliza jalsa. Hapo kabla yeye hakuwa na shauku yoyote ya kujua kuhusu jamaat, lakini katika jalsa aliposikiliza kisa cha mwanajumuiya wa Lebanon jinsi alivyojiunga na jamaat, aliniuliza kwamba baada ya jalsa kivipi naweza kuangalia MTA. Yeye akaambiwa kwamba anaweza kuangalia kwa kupitia YouTube. Yeye wakati ule ule akafungua MTA kwenye YouTube kwa Kifaransa na akaanza kusikiliza jalsa salana. Akasema kwamba sasa kwa kupitia chaneli hiyo nitaweza kujifunza zaidi kuhusu Ahmadiyya. Kutoka Nigeria, mtu mmoja asiye Ahmadiyya baada ya kusikiliza jalsa alisema, kwa kuangalia matangazo ya jalsa hii nimejawa na yakini kwamba ikiwa kuna dhehebu lote la kweli duniani, basi ni jumuiya ya Ahmadiyya pekee. Mimi muda si mrefu nitajiunga nayo. Mtu mwingine asiye Ahmadiyya akitoa rai yake kuhusu jalsa alisema, kwa yakini jumuiya hii ni jumuiya ya wakweli, hii ni jumuiya ya watu wenye imani. Nimeona kwamba katika mvua kali wanaojitolea walikuwa wanaendelea na shughuli zao na walikuwa wanawarahisishia wengine. Kisha anasema, kwa kusikiliza hutuba ya khalifa wa zama aliyoitoa katika ukumbi wa Lajna nimepata athari kubwa sana. Mbashiri mkuu wa Japan anaandika kwamba mtu mmoja asiye mwanajumuiya anayetokana na mji wa Hiroshima, Mshima Osamu Saheb Huzura, anasema, nilipoenda kuitembelea Japan na nilikuwa nimekwenda uzuru Hiroshima, bwana huyo alikuwepo kule na alikuwa ni mwenyeji wetu. Pia alikuwa ameshiriki katika mkutano wa amani uliofanyika mwaka 2017. Yeye anasema kwamba, ninaangalia na kusikiliza jalsa. Nimeweza kusikiliza hutuba ya Ijumaa ya Agosti 6. Anasema, hapo nimekumbuka huduma zilizotolewa na jumuiya kwa ajili ya Japan, jinsi khalifa wa pili radhiyallahu anhu wa jamaat siku ya Ijumaa Agosti 10 mwaka 1945 alivyokuwa amepinga hatua ya kuangamiza Hiroshima kwa kutumia mabomu ya nuklia, na sauti yake ilikuwa ni sauti ya kwanza iliyokuwa imesikika katika haki ya Hiroshima. Kisha khalifa wa zama aliitembelea Hiroshima, na wakati huu ujumbe wa amani aliotoa ulikuwa na maana kubwa.
Leo ninapoangalia MTA natamani kwamba kama MTA Afrika imeanza basi MTA Japan pia ianzishwe, na pia kwa kuona mazingira ya jalsa na kwa kuona mkusanyiko mkubwa wa watu toka dunia nzima, hisia za namna fulani zinazalika moyoni mwangu na ninapata imani kwamba kwa ajili ya kujumuisha dunia juu ya kitu kimoja na kwa ajili ya kustawisha usalama katika dunia, mchango unaotolewa na jamaat ni muhimu mkubwa sana. Kutoka Masaka nchini Zambia, mwalimu Asi Ahmadiyya anasema leo tumejifunza jambo moja kutoka kwa khalifa wenu, nalo ni kwamba katika Islam mwanamke ana haki kamili ya uhuru wa kusema, na Islam katika swala la ndoa inampatia mwanamke haki ya kumchagua mchumba wake, lakini katika jamii zingine wanawake wanashurutishwa katika swala la ndoa na haki za kibinadamu hazizingatiwi. Kisha alisema Islam ndio dini pekee iliyosisitiza sana kuhusu haki za wanawake. Anasema upande mmoja Islam inamruhusu mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, wakati huo huo mwanamume amefahamishwa kwamba yeye afanye uadilifu na asipoweza kufanya uadilifu basi abaki na mke mmoja tu. Hayo ni mafunzo mazuri sana ya Islam, na jumuiya ndio inayoyatangaza mafundisho haya ya Islam. Kisha kutoka mkoa wa Tasawa wa Niger, mtu mmoja ambaye si Ahmadiyya, Mama Ghali anasema hii ni mara yangu ya kwanza nami nimepata athari kubwa. Anasema mfano kama huo ikiwa yashikwe na madhehebu mengine Waislamu, basi kwa yakini Waislamu watapata maendeleo makubwa duniani. Kisha kuna mhandisi asiye mwanajamaat Usama Saheb kutoka Niger anasema kwamba jambo lilonivutia zaidi ni kuona jinsi wawakilishi wa nchi nyingi, licha ya kuwa na tofauti katika lugha na utamaduni, walivyokuwa wakionyesha utii, na licha ya kukabiliana na janga la corona, nizamu ilikuwa imekamilika na ilikuwa ni yenye kuvutia. Amir Saheb wa Niger anaandika kwamba mgeni mmoja asiyekuwa Ahmadiyya, Bi Mariam, anasema kwamba leo kwa kusikiliza hutuba ya imamu wa jamaat Ahmadiyya nimeweza kujua kweli kweli kuhusu haki za wajibu wa, na haki na wajibu wa kina mama. Waila hapa katika Afrika kina mama wingi jinsi wanavyoendelea kukabiliana na matatizo mbalimbali, hata kuwaza kuhusu hali yao ni vigumu katika nchi zilizoendelea, na matendo yenu huendana na kauli zenu. Anaandika ya kwamba kama matendo ya wanajamaat yanaendana na kauli zao basi hakuna aliye bora kuliko nyinyi. Huzura amesema basi kila Ahmadiyya atalazimika kuonesha mifano ya mafundisho haya katika nyumba yake, si kwa maneno tu bali kwa matendo, ili athari ya mafundisho haya ya Islam yaweze kupatikana kwa wengine. Mtu mmoja ambaye si Ahmadiyya wa Niger, Bwana Farid Musa, anasema kwamba yeye ameisifu sana hutuba niliyotoa katika ukumbi wa Lajna. Kisha yupo mama mmoja Mariam Elias Alsi Ahmadiyya, anasema kwamba kuhusu haki za wanawake mambo niliyoyaeleza katika hutuba, anasema kwamba kwa kuyasikiliza mimi najivunia kuwa mwanamke. Laiti watu wote wangelielewa hilo na dunia hii ingekuwa pepo. Kutoka Niger, mama mmoja Asi Ahmadiyya Bi Nafisa Admus anasema hii ni mara yangu ya kwanza kusikiliza hutuba ya imamu wa jamaat Ahmadiyya, na nimepata kuelewa kwa uwazi kwamba heshima na taazima ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempatia mwanamke, leo ikiwa kuna jumuiya inayotoa heshima hiyo kwa kina mama basi ni jumuiya ya Ahmadiyya pekee. Huzura anasema kwamba basi nitarudia tena kwamba kila Ahmadiyya anapaswa kutafakari na kujitathmini kwamba waishi kwa wema katika nyumba zao. Amir Saheb Niger anaandika kwamba mtu mmoja Asi Ahmadiyya Alhaj Hussein ambaye ni mfanyabiashara ana shughuli nyingi, yeye alipoalikwa kwa ajili ya jalsa alikubali mwaliko wetu. Baada ya jalsa mtu huyo alituambia kwamba nilikuwa nimekuja kushiriki katika jalsa yenu nikiwa na wazo kwamba kutakuwa na tamasha fulani ya kidunia, lakini nilipoanza kusikiliza jalsa niliamua kwamba nitahudhuria kwa siku tatu bila kukosa, na jambo ambalo limeniathiri zaidi ni mazingira ya jalsa. Kwa kuwaona wanaojitolea wakifanya kazi nilihisi kwamba kuna shauku moyoni mwao inayowatia moyo, waila mtu wa dunia hawezi kufanya hivyo. Mbashiri mkuu wa Guinea Conakry anaandika kwamba mwalimu wa mkoa wa Kaniar anasema ya kuwa
yeye alimwalika Mea katika jalsa. Mea alisema, mimi naumwa lakini mwanangu atakuja. Yeye alipofika, hutuba yangu katika ukumbi wa lajna ilikuwa inakaribia kuanza. Kuna uhaba mkubwa wa umeme katika nchi yao, pia ni msimu wa mvua, na umeme ukikatika haurudi kwa masaa mengi. Anasema programu ilipokuwa inaanza umeme ulikatika, na mgeni pia alikuwa amekuja tayari, hatukuwa na generator. Sisi tulifanya maombi kwamba Mwenyezi Mungu uoneshe muujiza katika ukweli wa jamaa na umeme urudi. Anasema kwamba sisi tuliomba kwa uchungu wa moyo, na mimi nilikuwa bado sijapanda jukwani kwa ajili ya kutoa hutuba, umeme ulirudi. Na anasema kwamba Mwenyezi Mungu alipokea maombi yetu na akaonesha nishani katika ukweli wa Islam na Masihi Maud al-Islam. Mgeni wetu pia alipata athari kubwa sana. Na jambo linalotushangaza zaidi ni hili kwamba hutuba ilipokuisha, umeme ulikatika tena. Mgeni alisema kwamba sijawahi kusikiliza hutuba yenye fasaha na balagha kama hiyo. Na kuhusu jumuiya, mambo mabaya yanayosemwa na Waislamu yote ni ya uongo. Kutoka Cameroon, mwalimu wa huko anasema kwamba karibu na mji wa Marwa ulio kaskazini mwa Cameroon, chifu mmoja wa kijiji Alhaj Usman, ambaye si Ahmadiyya, yeye aliangalia jalsa kwa kupitia MT Africa. Alisema kwamba sisi tunaendelea kusikiliza kutoka utotoni kwamba Imam Mahdi atakapokuja dunia nzima itaweza kumuona. Leo kwa kuangalia matangazo ya jalsa nimepata yakini kwamba kwa kweli jumuiya hii ni jumuiya ya Imam Mahdi ambayo dunia nzima wakati huu inaiona. Watu wa nchi nyingi kwa kupitia MTA walikuwa wameshiriki katika jalsa na walikuwa wanamuona imamu wa jumuiya ya Ahmadiyya, na leo nimeona jambo la nabii wa Allah likitimia. Amir Sahib Mali akieleza kuhusu upatikanaji wa bayati zilizopatikana kupitia jalsa salana, anasema kwamba mwalimu mmoja wa mji wa Kita, Bwana Omar Bari, alitupigia simu na akatuambia kwamba ijapokuwa mimi si Ahmadiyya, lakini hata hivyo mimi mwenyewe na watu wote wa nyumbani tumesikiliza jalsa salana. Na anasema kwamba wakati wa hutuba ya khalifa, takbira zilipokuwa zinapigwa, sisi sote tulikuwa tunachangamka na tulikuwa tunapiga takbira. Umar Bari Sahib alisema inshallah yeye muda si mrefu atakuja na familia yake katika misikiti wa jamaat na atajiunga na jamaat. Mbashiri mkuu wa Cameroon anasema kutoka Cameroon, imamu mkuu Bwana Duala Farouk Sahib alimwambia kwamba yeye kwa kupitia MT Africa aliweza kusikiliza hutuba zote za jalsa. Anasema watu wanaleta shutuma kuhusu jumuiya wakisema kwamba jumuiya hii ni kafiri na ni kundi la kigaidi. Jibu lao ni aya ya Khatam an-Nabiyyin ambayo ilikuwa imeandikwa jukwani katika maneno makubwa na mazito. Sasa Mungu akijalia kwa kupitia MTA, shutuma zote zinazoletwa dhidi ya jamaat zitaondolewa mbali. Amir Sahib Tanzania anaandika, mama mmoja asiye Ahmadiyya wa mkoa wa Arusha, Bi Jabo Sahiba, alisema kwamba ni mara yangu ya kwanza kuona na kusikiliza jalsa salana, na sijawahi kuona mkusanyiko kama huo ulio na amani sana. Kikawaida katika mikutano watu hupiga makelele, na kwa ajili ya kuwaburudisha watu vipindi vya aina aina vya mambo ya kipuuzi huwa vinatayarishwa, lakini katika jalsa hiyo sikuona kitu cha namna hiyo, bali kila kipindi kilikuwa kinaeleza mafundisho sahihi ya Islam. Bila shaka jinsi Wahamadia wanavyompenda khalifa wao, mfano wake hauwezi kupatikana duniani. Kisha chifu mmoja wa mji wa Marwa wa Cameroon akiangalia jalsa, anasema kwamba hii ni sifa kubwa ya jamaat kwamba matangazo ya jalsa yanarushwa katika lugha nyingi sana. Watu wanaendelea kunufaika nayo, mimi nimenufaika sana, elimu yangu imezidi, MTK ni baraka. Mimi nitajitahidi kuweka MTK nyumbani na nitajinufaisha nayo na nitaongeza elimu yangu. Huzura anasema watu wasiokuwa Wahamadia pia wamevutika na MTK na wanataka kupata faida. Huzura amesema kwamba hii ndiyo siri ya mafanikio ya kiroho, hivyo Wahamadia wanatakiwa kunufaika na MTK. Mbashiri mkuu wa Gabun anaandika kwamba kuna mwanajumuiya mpya aliyeniambia kwamba kwa hakika hii ni jalsa ya dunia nzima, sisi pia tumeshiriki katika jalsa hii, watu wa nchi nyingi wameshiriki. Kitu hiki pia kinatuimarisha katika imani licha ya kuwa na tofauti katika wakati
katika dunia nzima watu wameketi na kusikiliza jalsa salana. Manzari hizi ni jumuiya pekee inayoweza kuonesha kwa dunia, na Waislamu wengine hawana uwezo wa kufanya hivyo. Kuna mwanajumuiya mpya ambaye ni mkazi wa mji wa Losangazi wa mkoa wa mashariki wa Zambia aitwaye Ali Sahib, anasema pia ni mwenyekiti wa kijiji. Anasema kwamba sisi tumetoka Ukristo na tumeingia katika jamaa, na katika kijiji chetu jumuiya ilikuwa imepatikana mwezi Februari 2021. Baada ya kujiunga na jamaat, mashekh wa kisuni walitujia mara kwa mara na walijaribu kutuchochea, walijaribu kutupotosha. Hazrat amesema kwamba walipokuwa Wakristo hakuna aliyekuja kuwajulia hali, na walipojiunga na jamaat hapo mashekh wa kisuni waliwafikia ili warekebishe dini yao. Alisema, anasema, sasa tumepata bahati ya kuangalia jalsa salana Uingereza mubashara. Sisi kwa mara ya kwanza tumeshuhudia jalsa salana katika maisha yetu, ambapo licha ya kuwepo kwa hali ya janga la corona, watu katika idadi kubwa wameshiriki, na wajumbe wa serikali za nchi mbalimbali wametuma ujumbe wao. Kwa fadhila ya Allah, baada ya kuangalia jalsa salana, wasiwasi zetu zote zimetuondoka, na tumejua kwamba jumuiya si kundi dogo, bali ni jumuiya ya kimataifa. Kama khalifa wa zama alivyoeleza mafundisho ya Islam yanayozungumzia haki za kina mama na watu wengine, bila shaka mafundisho hayo yametushangaza sana, na tumejua kwamba kina mama pia wana haki, wala tulikuwa tukiwadharau kina mama. Inshallah, yote tuliyoona na kuyasikiliza hapa, tukirejea tutawaambia ndugu zetu wengine. Kutoka Malaysia kuna mwanajamaat mpya anayeitwa Rusli bin Mupasuli, anasema ya kwamba kwa kuangalia jalsa salana Uingereza, namshukuru Allah aliyenijalia kuingia katika jumuiya ya Ahmadiyya na kumtambua imamu wa zama. Sikuwepo Uingereza, lakini hata hivyo nilikuwa napata nafasi ya kumwona khalifa wa zama na kusikiliza hutuba zake. Ikiwa nisingekuwepo katika jumuiya ya Ahmadiyya, ningekosa baraka hizi zote. Sasa naahidi kwamba mimi daima nitaendelea kuwa mtifu kwa ukhalifa. Yupo mama mmoja wa Brazil, Pirishila Marlin Sahiba, aliyekuwa amejiunga na jamaat miezi michache kabla. Anasema kwamba nina bahati njema kwamba nimejaliwa kuangalia jalsa salana, na hiyo ni mara yangu ya kwanza. Anasema licha ya kutokuelewa lugha nimejifunza mingi. Mimi namshukuru Allah aliyenijalia kukubali Ahmadiyya. Mbashiri mkuu wa Guinea-Bissau anaandika, kuna lajna wapya wapatao wanne wa eneo la kusini la Guinea-Bissau waliotoka huko na wakitembea kwa miguu hadi kilomita 8 na kufika katika jamaat ya Masra ili kusikiliza jalsa salana. Waliposikiliza hutuba yangu walisema kwamba kwa fadhili ya Allah tulikuwa tumejiunga na jamaat, lakini leo kwa kusikiliza hutuba za khalifa wa zama tumepata kuelewa kwamba tulikuwa mbali na neema kubwa kiasi gani. Leo imani yetu juu ya Ahmadiyya imekamilika kwa 100%, na leo tumeahidi kwamba sisi daima tutahudhuria kwa ajili ya kusikiliza hutuba za khalifa wa zama. Kutoka Guyana, mwanajumuiya mpya bwana Muzaffar Kiyusi Sahib alishiriki katika jalsa kwa kupitia mtandao wa kijamii. Anasema, hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika jalsa, na nimefurahia sana jalsa salana, hasa nilipoanza kuangalia jalsa pamoja na ndugu zangu wengine, na nilimuona khalifa wa zama na kusikiliza hutuba zake. Hayo yote yalinivutia sana. Kabla ya leo sijaona mwanamke Muislamu akisoma Qurani tukufu kwa sauti nzuri kama alivyosoma leo. Kisha anasema, wanajumuiya wa tawi langu walikuwa wametoka vijiji mbalimbali na kujumuika sehemu moja ili kusikiliza jalsa, na hayo yote ni baraka za ukhalifa na jumuiya ambazo Allah ameipatia jumuiya hiyo. Pia ilikuwa nzuri kuona jumuiya mbalimbali za nchi tofauti zikishiriki katika jalsa kwa kutumia mtandao wa kijamii. Niliona nchi nyingi ambazo sikuwa na habari zake kwamba huko jumuiya imeshafika tayari. Pia niliona jinsi wanajamaat walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Nchini Uingereza, mtu mmoja anafanya kazi katika benki, amechukua ruhusa kutoka kazini na anajitolea na analala katika gari yake. Yote hayo yanathibitisha kwamba wanajumuiya wana ikhlasi nao wanajitolea, na kwa kupitia hutuba mbalimbali niliweza kujua kuhusu haki mbalimbali na ameleza hisia zake. Kuna mwanajamaat mpya wa Mauritius, bwana Safwan Naik
Sahib anasema ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika jalsa kwa kupitia mtandao wa kijamii, yani live streaming. Kwa yakini nimekuwa karibu na ukhalifa. Kila neno la khalifa wa zama lilikuwa linaingia moyoni mwangu. Nimefurahi sana kwa kujiunga na jamaat na kwa kupitia vipindi vya MTA ninajifunza mengi kuhusu Hazrat Masih Maud alayhi salam. Kutoka Austria, Ashraf Zia Sahib anasema kuna mama mmoja anayeitwa Donatila Sahiba aliyefanya bayat mwanzoni mwa mwaka huu. Yeye anasema yote aliyoyasema khalifa wa zama yameleta mwamko mkubwa katika nafsi yangu. Niliposikiliza hutuba zake nilikuwa nalia machozi. Islam ni kweli. Islam kwa kweli ni njia ya kweli inayoleta uhai. Maisha yangu yanaendelea kubadilika na mshukuru Allah aliyeniwezesha kukubali Ahmadiyya. Mama huyo ni raia wa Austria. Baada ya kushiriki katika jalsa, watu walijiunga na jamaat na yapo matukio yake mengi. Kutoka Ivory Coast kuna mtu asiye mwana jamaat, Bwana Hassan alisema kwamba nimepata bahati ya kuangalia matangazo yote ya jalsa salana kwa siku tatu. Nimeimarika kiimani, anasema uongo una umri mfupi na unakufa wenyewe, ilhali ukweli unadumu milele. Chini ya usuli hiyo hiyo, maendeleo yanayopatikana katika jamaat ni uthibitisho wa ukweli wake. Anasema baada ya jalsa salana kuisha, sisi marafiki wachache tulikuwa tunaongea katika hoteli moja, ambapo mtu mmoja tusiyemjua alipotusikiliza alisema, ikiwa leo kuna jamaat inayofuata mafundisho sahihi ya Islam, basi ni jumuiya ya Ahmadiyya pekee. Kisha mtu huyo akaondoka, lakini kabla hajaondoka akaunga mkono na maongezi yetu kwamba jamaat Ahmadiyya pamoja na maneno matendo inafuata mafundisho ya Islam. Kisha Bwana Hassan alikutana na mwalimu wetu na akamwambia kwamba yeye anataka kufanya bayati na kuingia katika jamaat, kwani alisema kwamba mimi sipendi kukaa mbali na ukweli huo. Mbashiri mkuu wa Congo Brazzaville anasema katika jamaat ya Gamboma tulipata bahati ya kurusha matangazo ya jalsa salana mubashira juu ya television na radio kwa siku tatu. Katika eneo hili kuna kituo kimoja tu cha televisheni kilichoendelea kurusha matangazo yetu. Sawa na Maxio, watu wapatao 1400 waliangalia jalsa salana. Pia wanajumuia waishio pembezoni mwa Gamboma waliweza kusikiliza jalsa kwa kupitia radio. Watu hawa hawana umeme, hivyo waliweza kusikiliza kwa kupitia radio. Kisha walikuwa wamefanya maandalizi ya kutafsiri hutuba zangu katika lugha ya Lingala, hivyo watu walisikiliza kwa Lingala. Anasema programu ilifanikiwa sana na wanajamaat na watu wengine wote walifurahia jalsa salana. Tulikuwa na mazingira ya jalsa salana, hata tulipika chakula. Na katika siku hizi za jalsa watu 12 waliweza kujiunga na jamaat. Mbashiri wa Guinea Bissau anaandika ya kwamba kwa fadhili ya Allah wanajumuia wingi ambao ni wanajamaat wapya baada ya kukubali Ahmadiyya wanawahubiri jamaa na ndugu zao katika maeneo yao. Wakati wa jalsa salana Uingereza wanajumuia walipohamasishwa kuja kuangalia jalsa salana, hapo wanajumuia wote wapya walikuja kusikiliza hutuba zangu na pia waliwaleta jamaa zao. Anasema kwamba watu walifika kwa kusafiri na baiskeli zao hadi kilomita 30 na 18, na wengine walikuja kwa kutimbia. Watu wengi waliokuwa wamekuja kusikiliza hutuba zangu siku ya kwanza waliposikiliza, nia yao ilibadilika na wakaendelea kubaki pale pale kwa moyo wote kwa siku tatu. Na baada ya kusikiliza hutuba ya mwisho walisema kwamba khalifa wenu ameshinda mioyo yetu na Uislamu alioleza yeye ndio Uislamu kweli. Na hapo watu 127 walijiunga na jamaat. Kutoka Kongo, mwalimu wa jumuiya Ibrahim Sahib anasema ya kwamba kuna mtu aliye ni Mkristo, Bwana Mugniga Chibi Sahib, alialikwa pamoja na mkewe kwa ajili ya kuangalia jalsa salana. Yeye baada ya kusikiliza jalsa salana alimwambia mkewe akisema kwamba mimi naona mafundisho kama hayo na muongozo huo hatuwezi kupata sehemu nyingine. Sisi muda mwingi wa maisha yetu tumeupoteza katika Ukristo. Hapa mambo tuliyojifunza hatuwezi kuyafunza katika Ukristo.
kwa maisha yote. Hivyo ni kheri kwetu kwamba sisi pia tuungane na watu hawa. Na hivyo yeye na mkewe na watoto wake wote walijiunga na jamaat. Mbashiri mkuu wa Guinea-Bissau anaandika kwamba mtu mmoja asiyekuwa mwana jamaat ambaye ni mkazi wa mkoa wa Bafta wa Guinea-Bissau, bwana Kamba Jao sahib, aliweza kusikiliza jalsa salana, na aliposikiliza hutuba zangu alisema kwamba Islam inahitaji kiongozi mmoja ambaye yupo katika jumuiya katika sura ya khalifa, na hii ndiyo njia pekee ya kuwakusanya Waislamu wote kwa pamoja. Kisha jalsa ilipokwisha, yeye alijiunga na jumuiya. Kutoka Congo Brazzaville, mtu mmoja ambaye ni Mkristo, bwana Angutani sahib, anasema, mimi sikuwa na shauku yoyote ya kujua dini, kwani kwa kuona Ukristo nilikuwa nahisi kwamba watu wenye dini wanakuwa si wazuri. Ndugu yangu alikuwa ameshajiunga na jamaat, yeye alinipatia mwaliko wa kushiriki katika jalsa, hivyo nilikuja. Lakini nilipoanza kusikiliza jalsa nikaanza kubadilika. Niliposikiliza hutuba za khalifa, moyo wangu ulitoa shahada kwamba dini ina uhakika wake. Dini iliyo kweli ina nguvu kweli kweli ya kubadilisha mioyo. Hivyo mimi nakubali dini na najiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kuna mtu asiye Ahmadiyya wa Niger, yeye aliposikiliza jalsa salana alipata bahati ya kujiunga na jamaat. Anasema kwamba kwa kuangalia matangazo ya jalsa nimepata athari kubwa, na haki niliyokuwa naitafuta nimeipata, hivyo sasa napenda kufanya bayati. Kutoka Senegal, Zafar Iqbal sahib anasema, katika mkoa wa Ambor jalsa salana iliendelea kurushwa mubashira juu ya radio stationi inne na chaneli moja ya TV. Mtu mmoja ambaye ni mfanyakazi katika radio aliposikiliza jalsa na akajiunga na jamaa. Mtu huyo ni msomi na ni maarufu kwa watu wake. Yeye alisema kwamba nilikuwa nimesikia mengi kuhusu jumuiya, lakini leo kwa kusikiliza hutuba za imamu wa jumuiya nimejua uhakika wake, hivyo mimi naingia katika jumuiya hii. Naye siku ile alijiunga na jamaa pamoja na familia yake. Kuna mwalimu wa Cameroon, bwana Marwake, yeye anasema kwamba sifa hasa ya jalsa ni hutuba za imamu wa jumuiya. Khalifa wa jumuiya kila anapoongea anaeleza maelezo ya Qurani tukufu na hadithi. Hayo yameniathiri sana. Kwa yakini jumuiya hii ni jumuiya hii na khalifa wa zama ametoka kwa Allah. Moyo wangu umerizika, hivyo mimi yeye pamoja na marafiki zake walifanya bayat. Hazura amesema kwamba watu hata ni wasomi, lakini pale wanapoona kwa jicho la uadilifu wanapata haki na wanakubali. Nchini Mali, watu wasiokuwa wa Ahmadiyya walishiriki katika jalsa kwa kupitia mtandao wa kijamii. Kabla ya jalsa matangazo yalitangazwa juu ya radio kuhusu jalsa. Anasema, sisi tuliwaalika watu ili waje kushiriki katika mission house kwa ajili ya kuangalia jalsa salana. Hivyo katika siku za jalsa wanajamaat na wasio wanajamaat pia walikuja kuangalia vipindi vyote vya jalsa. Katika siku ya mwisho ya jalsa watu wanne walifanya bayat na kuingia katika jumuiya. Watu hawa ni wasomi, nao walisema kwamba sisi kwa muda mrefu tulikuwa tunasikiliza radio ya jumuiya katika mji wa Akai, na tulikuwa na shauku ya kujua kuhusu jamaat. Tuliposikia tangazo kuhusu jalsa juu ya radio, tuliamua kushiriki katika jalsa. Na sasa baada ya kuangalia jalsa salana, wanasema kwamba ufaulu na maendeleo ya Islam yameunganishwa na jumuiya pekee, na Islam ambayo jumuiya inaieleza mbele ya dunia ndiyo Islam ya kweli. Na zaidi ya hayo, Waislamu wanahitaji khalifa ambaye aweze kuwaongoza, na katika zama hizi ukhalifa umeanza kwa kupitia Ahmadiyya. Pia walisema kwamba sisi ni wanajumuiya imara, na mchango wa mwezi ambao kila mwanajamaat anapaswa kuutoa, sisi tutautoa kila mwezi kwa ajili ya kuitumikia dini. Amir Sahib Mali anaandika kwamba katika mission house ya Kai, watu wasiokuwa wa Ahmadiyya walikuja kuangalia matangazo ya jalsa salana. Siku ya tatu ya jalsa, documentary moja kuhusu bayat iliporushwa juu ya MTA. Mtu mmoja asi Ahmadiyya aliyekuwa msomi aliuliza swali kuhusu masharti ya bayat.
Katika mapumziko mwalim sahib aliwasomea wahudhuriaji wote masharti ya bayat katika lugha yao. Mtu huyo alisema, huu ni muhtasari wa Islam na humo kuna mwongozo mzuri wa kuishi vyema katika jamii. Alisema kwamba kuyafuata masharti haya ni muhimu kwa kila mmoja wetu. Hivyo baada ya jalsa yeye alifanya bayati. Nchini Ghana, watu walishiriki katika jalsa kwa kupitia matangazo ya moja kwa moja, yani live streaming, katika uwanja wa Bustani Ahmad Akra. Maandalizi ya jalsa yalikuwa yamefanywa. Wanasema mazingira yalikuwa ni mazuri sana, yenye kuwavutia watu. Walikuwa wameweka TV kubwa katika sehemu mbili na watu walikuwa wanafurahia jalsa sana. Katika siku tatu, zaidi ya watu 2500 waliweza kushiriki katika jalsa. Katika mji wa Kumasi pia maandalizi makubwa ya jalsa yalikuwa yamefanywa na watu zaidi ya 2000 waliweza kuangalia jalsa sana. Katika mji wa Waa, katika misikiti 12, maandalizi ya jalsa yalikuwa yamefanywa. Na katika maeneo mengine ya mkoa huo, katika sehemu 14 walikuwa wamefanya maandalizi ya jalsa sana. Na katika maeneo hayo pia watu zaidi ya 2000 waliweza kusikiliza jalsa salana wakiwa pamoja. Na pia kwa kupitia chaneli zingine za nchi watu waliendelea kuangalia MTA program pamoja na MTA Africa na MTA Ghana. Matangazo ya jalsa salana yalirushwa juu ya chaneli tatu za kitaifa za Ghana. Bwana Akram Ali Al-Kehlani kutoka Yemen anasema ya kwamba leo khalifa wa zama kwa kupitia hutuba zake ameipatia mioyo na roho zetu maisha mapya. Machozi yalikuwa yamekauka katika macho yetu ambayo sasa yamerejea tena, na mioyo baada ya kuwa migumu imekuwa laini. Kama jamii nzima isikilize hutuba ya khalifa wa zama aliyotoa kwa lajna na ifuate mwongozo wake, basi jamii nzima irekebike kabisa. Na hutuba yake ya mwisho pia ilinawarisha jalsa salana. Mfano wa nizamu hii nzima haupatikani katika dunia. Tuliona nyuso za watu zikiwa na tabasamu, na hii ni fadhila ya Allah. Kutoka Yemen, Amir Ali sahib anasema, siku tatu za jalsa zilikuwa idi kwetu, ambamo tuliona fadhili za Allah zikitutirimkia na ahadi za Allah alizozifanya kwa Masihi Maud Islam tuliziona zikitimia. Jalsa iliendelea kutuongeza katika imani juu ya ukhalifa. Tuliona jinsi msaada wa Allah upo pamoja na ukhalifa. Bila ukhalifa hakuna kitu isipokuwa giza tu. Ijapokuwa hatukuweza kuhudhuria katika jalsa Uingereza, lakini mioyo yetu ilikuwa pamoja nani, na tulikuwa tunajihisi mazingira matukufu ya jalsa kana kwamba tuwepo kule kule. Anasema, kwa kusikiliza hutuba zako na nasaha zako, hisia nilizokuwa nazo ni vigumu kwangu kuzieleza. Tumenufaika sana na hutuba zote, kwani nimeweza kujua mengi kuhusu wajibu wangu na nikaweza kujua kuhusu makosa yangu ambayo nilikuwa sikuyajua hapo kabla. Anasema, manzari hizi za kujumuika kwa wanajamaat katika nchi mbalimbali zilinifanya niombe kwa Allah ya kwamba Allah katika Yemen pia atujali ituweze kujumuika kwa pamoja na tuweze kushiriki katika jalsa salana. Kutoka Urdun, Hamid sahib anasema, kila mwaka watu wa dunia nzima wakiwa mashahidi wa ukweli wa Sayyidina Islam wanashiriki katika jalsa. Jalsa ya mwaka huu ilikuwa na sifa mahsus, kwani mwaka huu wanajumuia kutoka dunia nzima waliweza kushiriki katika jalsa salana kwa kupitia mtandao wa kijamii. Mwenyezi Mungu katika kila hali, kila aina ya hali huisaidia jamaat, kwani jamaat hii ni jamaat yake ambayo ni kweli. Mimi naifananisha jalsa hii na pepo ambayo matunda yake sisi tumekula katika siku hizi tatu. Ilikuwa inaonekana kwamba kwa ajili ya mahubiri ya Islam, hema fulani la kiroho limewekwa katika anga za kiroho. Muhammad Badr sahib kutoka Syria anasema, katika jalsa salana wanajumuia licha ya kuwa na tofauti katika rangi na tamaduni, walikuwa wamejumuika chini ya bendera moja ya jamaat. Kisha anasema hapo
Tunaona kauli ya Allah ikitimia kwamba hata kama ungetoa yote yaliyomo ardhini usingeweza kuiunga mioyo yao, lakini Allah ndiye aliyeiunga mioyo yao. Ni aya ya Qur'ani tukufu. Hivyo hiyo ni fadhili kubwa ya Allah iliyo juu yetu. Kisha anasema kwamba kulikuwa na mazingira na upendo kwa wote, na tuliona kwamba katika mazingira ya jalsa kulikuwa na usalama na amani kote kote. Tulikuwa tunahisi kwamba sisi sote ni chini ya uongozi wa kiongozi wetu. Tupo katika bustani ya kiroho iliyopo katikati ya jangwani, na ndani ya bustani ile kuna utulivu mkubwa na kote kote ni amani. Nilihisi kwamba bado nina kasoro nyingi, hivyo ili niweze kujiletea mabadiliko mema nitalazimika kufanya juhudi kubwa, nitalazimika kuwa na viwango vya juu vya takwa, nitalazimika kutanguliza dini juu ya dunia, na kwa ajili ya kuboresha maisha ya ndani nitalazimika kuwatendea wake zangu kwa wema na kwa upole. Kutoka Ujerumani, Abdurrahman Sahib Labnani anasema, mimi niliweza kusikiliza jalsa katika misikiti wa Berlin na nilihisi mazingira ya kiroho ya jalsa salana. Tumejifunza mengi kutoka jalsa salana, tumezidi katika uchamungu. Kutoka Palestina, Omar Sahib anasema, natamani kwamba jalsa hii ifanywe kila siku ili tuweze kuwa mfano. Tuweze kuwa mfano wa manabii na mawali. Nilikuwa na hisia za ajabu. Sisi tulisikiliza jalsa kwa pamoja na kulikuwa na mazingira ya upendo na udugu. Rizwan Shah Sahib anaandika kutoka Ivory Coast kwamba rais wa jumuiya ya mji wa Ma aliniambia kwamba kitu kilicho tuvutia zaidi katika jalsa ni hiki kwamba dunia imeungana kwa pamoja chini ya bendera ya ukhalifa na inautii kikamilifu. Katika inchi fulani kuna mchana na inchi nyingine kuna usiku wa manane, lakini wote wameketi ili kusikiliza hutuba ya khalifa. Rais wa jumuiya ya Kyrgyzstan Ilyas Kurbatov anasema, hutuba zilizotolewa katika jalsa zilikuwa nzuri sana. Nami kwa kuzisikiliza hutuba zile sikuweza kuzuia hisia zangu, na machozi yalianza kutiririka kutoka macho yangu. Nilikuwa nimeangalia jalsa salana juu ya YouTube, na nilipoona rai za ndugu zangu juu ya YouTube nilifurahia sana. Ndugu zangu walikuwa wanasema jalsa mubarak kwa wengine, na walikuwa wanasalimiana. Ndugu zangu hawa wanatokana na mataifa mbalimbali, kwa mfano wa Rusi, wa Ukraine, wa Tatari, wa Armini na wa Kazaki na kadhalika. Mwanajumuiya wa Niger bwana Suleiman anasema, kusikiliza hutuba ya khalifa wa zama katika lugha yangu ya Hausa ilikuwa heshima kwangu. Anasema lugha ya Hausa iliyoanza kutumika juu ya MTA Afrika imetufurahisha sana, na kwetu hiyo ilikuwa ni kama idi na jalsa pia. Alisema kwamba kumsikiliza khalifa wa zama katika lugha ya Hausa ni jambo kubwa sana ambalo mtu wa Hausa ndiye anayeweza kuelewa umuhimu wake. Zuri anasema safari moja, safari hii kwa mara ya kwanza katika lugha ya Hausa tafsiri ilikuwa imetolewa. Mtu mmoja kutoka jamaat ya Indonesia, Suvitono, anasema, baada ya kuangalia jalsa na kusikiliza hutuba za khalifa wa zama, roho mpya ya kuupenda ukhalifa imezalika katika familia yetu. Sisi tumeona mfano wa juu wa udugu na maelewano ambao haupatikani katika dunia. Ukhalifa ni upendo kwa wote ambao hauna chuki kwa yeyote. Kutoka Australia, Atif Zahid Sahib anasema, hutuba ya ufunguzi ilianza saa 6:55 ya usiku, lakini hata hivyo watu wote walisikiliza jalsa nzima kwa umakini mkubwa na kwa furaha kubwa. Mtu mmoja alikuwa amekuja na mtoto wake mdogo. Yeye baada ya hutuba kuisha alimwambia mtoto wake kwamba wewe urudi nyumbani. Yeye alisema hapana, mimi pia nitabaki hapa hapa na nitasikiliza hutuba ya huzur. Anasema hutuba ya kufunga jalsa ilikuwa na muda wa usiku, na siku yayo ilikuwa ni siku ya kazi. Hivyo tulikuwa na wasiwasi kwamba huenda watu hawatakuja misikitini, lakini kwa msaada wa Allah watu walikuja kwa wingi, bali idadi yao ilikuwa imezidi kuliko siku ile ya kwanza. Kutoka Brazil, bwana Ibrahim Sahib ambaye ni mtu wa Guinea Bissau anasema kwamba jambo moja ambalo limenivutia sana ni nizamu ya ukhalifa ambayo
anasema kwamba chini ya nizamu hiyo ya ukhalifa watu wa nchi mbalimbali walikuwa wamejumuika kwa pamoja na walikuwa wanasikiliza jalsa, na huu ni ushahidi wa kutosha kwamba jumuiya ya Ahmadiyya ndiyo jumuiya inayowakilisha Islam, na ikiwa Imam Mahdi asingekuja sisi tusingekuwa na umoja na udugu huo. Mimi namshukuru Allah kwa kupitia jalsa hii nimezidi katika elimu, na namshukuru Allah kwamba mimi ni mjumbe wa jamati kutoka Kirgistan. Ata khano wade layara sahib. Huzura amesema kwamba huyo ni mwanamke. Anasema kwamba kusikiliza hutuba za wahaziri kwa ikhlasi na kwa umakini ni jambo zuri mno. Mtu anaposikiliza hutuba za khalifa wa zama anazama katika dunia nyingine ambamo Uislamu unahuishwa tena. Sisi tunasikiliza hutuba za khalifa kwa pamoja, hasa hutuba ya khalifa aliyoitoa katika ukumbi wa Lajna Imail, na katika hutuba ile alieleza haki za kina mama katika Islam. Sisi tunatakiwa kuinama zaidi mbele ya Allah na tumshukuru Allah kwa sababu Allah amelinda haki za sisi kina mama. Byron sahib kutoka Guatemala anasema kwamba siku ya jalsa ni siku kubwa kwangu, na sio chini ya muujiza, kwani muda mchache kabla ya jalsa wanajumuia wengi wa jamaat Guatemala walikuwa wameambukizwa na corona na wengine walikuwa wamezidiwa maradhi, lakini leo wote wameketi kwa pamoja na wanasikiliza jalsa salana na wote wamepona. Nilipokuwa Mkristo nilikuwa na mawazo ya ajabu kuhusu miujiza, lakini kwa kuingia katika jamaat nimeweza kuelewa uhakika wa miujiza, kwamba muujiza wa kweli ni kutokea kwa mabadiliko matakatifu katika mtu. Mwaka mmoja kabla nilikuwa nakuja misikitini nikiwa peke yangu, familia yangu ilikuwa si Waislamu, lakini leo nimekuja na familia yangu yote na watoto wangu na jamaa zangu wengine, na sisi tunaangalia jalsa salana kwa pamoja, na kwa yakini huu ni muujiza kwangu. Mtu huyo ni mwanajamaat mwema na mcha Mungu, anapata kipato kidogo, lakini ana shauku kubwa ya kufanya mahubiri. Anapoenda sehemu fulani anawahubiri watu mbalimbali na anawaleta misikitini akilipa nauli zao kutoka mfuko wake. Kutoka Guatemala kuna jamaa mmoja anayeitwa Ramiro Martinez, anasema siku ya leo ni siku mahsus kwa ajili yangu. Kwa kupitia MTA nilipoangalia jalsa salana na manzari za nchi zingine, nilijawa na yakini kwamba nizamu hii ni nizamu ya kimataifa, kwa yakini ni nizamu ya Mungu na khalifa wa zama, kwa yakini amechaguliwa na Allah ambaye anatuongoza kuhusu wajibu wetu katika jamii. Nimefurahi sana na daima nitajitahidi kusikiliza hutuba za khalifa wa zama. Mtu huyo alikuwa anasomesha watu Biblia kwa miaka 35 na aliendelea kuwa mjumbe wa madhehebu mbalimbali ya Ukristo, lakini kwa sababu ya kuhitilafiana nao aliendelea kubadilisha dhehebu lake, na sasa baada ya kufanya utahakiki amekubali Ahmadiyya. Anaishi akiwa na umbali wa kilomita 20 kutoka msikiti, na tangu ajiunge na jamaat ameendelea kuja kuswali Ijumaa bila kukosa, isipokuwa Ijumaa moja tu ambapo gari yake ilikuwa imeharibika, na anakuja kuswali sala ya Ijumaa bila kukosa, na pia amefanya mpango maalum wa kuswali sala 5 katika nyumba yake. Kutoka Guatemala, Evelyn Benzelis anasema kwamba kwa kushiriki katika jalsa salana nimepata kujua kwamba jumuiya ina nizamu yake na wote ni sehemu ya nizamu hiyo. Tunamshukuru Allah aliyetujalia kuwa sehemu ya nizamu hiyo. Anasema kwa bahati mbaya sehemu kubwa ya dunia inakosa baraka za kumsikiliza khalifa wa zama, na ndiyo maana watu wa dunia wana matatizo na kuna vita. Baada ya kujiunga na jamaat nimeweza kufahamu kwamba dua ni kila kitu, na kwa dua, anasema kwamba kwa kupitia dua na maombi matatizo yangu mingi yamekwisha, na kwa maombi ya khalifa nyumba yangu imesalimika. Mimi sipati maneno ya kumshukuru khalifa. Anasema mwaka huu ni mwaka wa mafanikio kwangu, ni mwaka wa ufaulu kwangu. Sisi hatujakamilika, lakini safari yetu mpya ya kiroho imeanza. Kila mwaka nitajitahidi kushiriki katika jalsa.
mwanajumuiya wa Niger, Bwana Isa Baba, anasema nilisikiliza katika hutuba kuhusu Hazrat Masih Maud Salam jinsi alivyokuwa akiwahudumia wageni, na khalifa wa zama alitoa mfano wa Hazrat Masih Maud alayhi salam ambaye kwa ajili ya wageni alitoa kitanda chake na mwenyewe alilala chini. Na kisha mifano ya namna hiyo niliona katika jalsa salana, ambapo makhudam walikuwa wanajitolea kwa moyo wote walipokuwa wakitoa magari nje ya matope yaliyokuwa yamekwama. Nafikiri huo ni udugu ambao Waislamu kwa sababu ya kukosa udugu huo wanazalilika duniani. Samad Ghauri sahib wa Albania anasema mtu mmoja, daktari Biar sahib, Dr. Biar sahib aliniambia kwamba niliweza kuangalia jalsa salana na kusikiliza hutuba za khalifa wa zama. Katika zama hizi jalsa salana ni muhimu sana kwa ajili ya kuwaongoza watu. Anasema hutuba za khalifa zilikuwa na ujumbe mkubwa na mzito. Katika zama hizi pale ambapo kanuni za kihulka zinakandamizwa ilhali watu wa dunia wanasema na wanadai ya kwamba wao watalinda haki za watu na watausalimisha ubinadamu, ilhali watu hawa wanasahau ya kwamba usuli hii na kanuni hizi zilikuwa zimesimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1500 iliyopita, na leo jumuiya inazilinda kanuni hizi. Katika jalsa hii, kwa kuona mandhari mbalimbali zinazoonyesha jinsi jumuiya ya Humanity First, jinsi jumuiya na Humanity First, yani binadamu kwanza, inavyoendelea kuwasaidia watu wa bara la Afrika, anasema kwamba mimi nimepata athari kubwa sana. Jumuiya inawawezesha watu hawa wasiojiweza wapate maji ambayo ni uhai kwao. Katika jalsa salana, ujumbe mbalimbali wa kuitakia jumuiya kheri zilizotumwa na viongozi mbalimbali kutoka Uingereza na pia kutoka nchi zingine 9. Viongozi mbalimbali walituma ujumbe wao ambazo ni 109. Kulikuwa na ujumbe wa video, audio na katika sura ya maandishi. Nchi zilizotuma ujumbe ni Uingereza, Marekani, Sierra Leone, Gambia, Senegal, Kenya, Hispania, Uholanzi, Ujerumani na kadhalika. Waziri mkuu wa Uingereza, waziri mkuu wa Canada, kiongozi mkuu wa chama cha Labour Uingereza, mkuu wa chama cha Liberal Democrat wa Uingereza, na wapo wanasiasa wengine waliotuma ujumbe wao. Kisha kuna mawaziri wa 8, shadow minister 11 na makatibu 4 wa zamani, kamishna wa polisi London, viongozi 6 wa dini na mamea 13 walituma ujumbe. Sawa na ripoti ya MTA Africa, kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma, mwaka huu pia kwa kupitia MTA Africa katika bara zima la Afrika, matangazo ya jalsa salana Uingereza yalirushwa na yalisikika vizuri na watu walitoa maoni yao. Kwa fadhili ya Allah, matangazo ya jalsa salana pamoja na kurushwa juu ya MTA Africa pia yalirushwa juu ya chaneli mbalimbali za nchi nyingi mwaka huu katika nchi za Gambia, Sierra Leone, Liberia, Ghana, Uganda, Mali, Rwanda, Burundi, Senegal, Burkina Faso juu ya chaneli 14. Hutuba zangu zilirushwa moja kwa moja na sawa na hisabu yao. Ujumbe wa Islam uliwafikia zaidi ya watu milioni 55. Kwa sababu ya corona, wageni kutoka Afrika wasioweza kuja kushiriki katika jalsa walikuwa wanatuma ujumbe kwamba wapewe nafasi ya kushiriki kwa kupitia mtandao wa kijamii. Katika lugha ya Hausa, tafsiri ya hutuba imefanywa na wanaongea lugha hii ni watu zaidi ya milioni 50. Chaneli 19 za Afrika zilitangaza habari za jalsa, na wanaotazama chaneli hizi idadi yao ni zaidi ya milioni 60. Kutoka Uganda, mbashiri wetu Zaki Saheb anaandika ya kwamba katika mitandao ya kijamii wapinzani walikuwa wameanza kufanya propaganda dhidi ya jamaat kabla ya jalsa salana, wakisema ya kwamba watu wasisikilize jalsa yao kwani wana Qurani nyingine. Kwa sababu ya
propaganda yao, watu waliweza kujua zaidi kuhusu jumuiya. Anasema kwamba watu waliweza kujua zaidi kuhusu jumuiya kwa sababu ya propaganda hiyo. Na watu wengi walisikiliza jalsa salana, na baada ya kusikiliza jalsa salana walisema kwamba mioyo yetu imebadilika. Sisi tumejua kwamba wanajumuiya wana Qur'ani ile ile, bali wanajumuiya wanaipenda zaidi Qur'ani tukufu kuliko vingine. Mkatoliki mmoja wa Uganda aliandika ya kwamba, mimi niliona juu ya televisheni ya kitaifa ya Uganda tangazo la jalsa salana kwamba nchini Uingereza kongamano fulani la Kiislamu linafanyika. Hapo nikajisemea kwamba nitaangalia kongamano hilo ni la namna gani. Hivyo Jumamosi niliwasha TV na nilimuona mtu mmoja mwenye kilemba cheupe akitoa hutuba. Nilianza kusikiliza hutuba yake, hapo sikuweza kuinuka mbele ya TV, na nikasikiliza hutuba nzima mwanzo hadi mwisho. Anasema kuhusu kina mama, mafundisho ya Islam hayapatikani katika sehemu zingine. Yeye wakati ule ule alichukua namba na akawasiliana na jamaat, na akasema kwamba yeye anaomba mswada wa hutuba ile. Hivyo yeye atatubiwa inshallah. Mtu mmoja asiye Ahmadiyya wa Liberia, Abdullah Koi, anasema shabaha yangu ya kuangalia matangazo ya jalsa ilikuwa ni kujua tofauti kati ya wanajumuiya na Waislamu wengine, na ili niweze kujua kwamba mambo yanayoelezwa na maulamaa wengine kuhusu jamaat yana uhakika gani. Baada ya kutazama jalsa nilipata yakini kwamba yote yanayosemwa dhidi ya jamaat ni uongo mtupu, na kwa hakika jumuiya ya Ahmadiyya ndiyo inayofikisha ujumbe wa Islam katika dunia nzima. Hapo naona huu ni wajibu wangu kwamba niwajulishe watu wengine kuhusu uhakika huo kwamba jumuiya ya Ahmadiyya pekee ndiyo inayosambaza Islam katika dunia. Kutoka Liberia kuna mtu mwingine asiye Ahmadiyya anasema kwamba nilikuwa nimekuja kushiriki katika jalsa salana kwa sababu ya maelewano ya kidini tu. Nilipoona aya iliyokuwa imeandikwa jukwani nilishangaa sana kuhusu wanajumuiya, mashaykh, wapinzani wengine wanasema kwamba Ahmadiyya hawamuamini Mtume صلى الله عليه وسلم kuwa khatama nabiyin na hawamheshimu. Lakini hapo niliona kinyume chake kabisa, na nikaona kwamba wanajumuiya ndio wanaotangaza upendo wa Mtume صلى الله عليه وسلم katika dunia nzima. Na kama khalifa wa jumuiya alivyoeleza mara kwa mara kuhusu Mtume صلى الله عليه وسلم katika hutuba yake, hiyo ni dalili iliyo wazi ya mapenzi ya Mtume صلى الله عليه واله وسلم. Tunasema kwamba kwa kupitia vyombo vya habari ujumbe uliweza kuwafikia watu wengi. Kwa kupitia vyombo vya habari ujumbe wa jalsa salana uliweza kuwafikia watu wengi. Kwa fadhila ya Allah, BBC iliweza kutangaza habari zake. BBC South pia ilitangaza habari zake. Kulikuwa na documentary iliyotangazwa na BBC, na pia BBC World pia ilirusha habari za jalsa. BBC World inaangaliwa katika nchi 200. Pia juu ya channel zingine habari hii iliendelea kutangazwa mara kwa mara. Wanasema kwamba sawa na maksio yao, ujumbe wa jalsa umeweza kuwafikia watu 52 million. Pia tovuti 40 zilitangaza habari za jalsa, na watu wanaozitembelea tovuti hizi ni 27 million. Magazeti 20 yaliweza kuchapisha habari za jalsa. Watu wanaosoma magazeti haya ni watu zaidi ya 775,000. Na pia kwa kupitia vyombo hivi vya habari, watu zaidi ya 16 million waliweza kupata ujumbe wa jamaat. Na kwa kutumia mitandao ya kijamii, watu zaidi ya 6,300,000 waliweza kupata ujumbe wa jamaat. Amir Saheb, Bangladesh, anasema kwamba katika msikiti mkuu wa mji wa Dhaka, kwa kupitia live streaming, wanajamaat waliweza kushiriki katika jalsa salana. Anasema kwamba sawa na ripoti yao, watu wasiokuwa wa Ahmadiyya 800 waliweza kusikiliza jalsa na kunufaika nayo. Kisha anasema kwamba kwa kupitia magazeti mbalimbali ya jalsa salana ya Bangladesh, picha zilipigwa chapa na habari zilitangazwa ndani yake. Magazeti mengine ni maarufu sana sawa na vyombo hivi vya habari. Kwa kupitia habari hizi, watu zaidi ya 5,000,000 wamesoma habari hizi.
Huzuri anasema kwamba kwa kupitia MTA International pia ujumbe umewafikia watu mbalimbali. Watu milioni 15 wameitembelea YouTube na pia waliangalia MTA kwa kupitia YouTube kwa masaa 500. Pia kwa kupitia Instagram na kwa kupitia Twitter watu waliweza kuzitembelea ukurasa wa MTA na waliweza kupenda na kusikiliza. Kwa kupitia Facebook pia watu zaidi ya 500 waliweza kupata ujumbe, na pia tovuti ya MTA pia iliangaliwa zaidi ya 100,000 mara 100,000, na watu wingi waliweza kuangalia. Hayo ni mambo machache ambayo nimeweza kuweka mbele yenu. Mwenyezi Mungu atuletee, atuoneshe matukio mazuri ya jalsa silana, na awajalie watu wenye tabia njema wakubali Islam na Ahmadiyya, na awasalimishe watu wenye tabia njema kutoka shari ya maulama wa kijina. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.